kikatumwa kwa ajili kwenda kutoa shughuli. Tazamia kikosi kazi mzee. Umkose Yavuzi hapo. Mukahiti yupo ndani. Faizula. Efe. Ehe. Mansur. Yes. Na wengine kibao. Wamekuja kutoa support baba la baba. Umekucha. Watakimbia tu mpaka pende usipende. Hiyo ndo vita walikuwa wanaiogopa. Sasa sikilizie hiyo vita mzee baba. Inapigwa chuma hapo. Ni chuma kuanzia asubuhi mpaka jioni mnalala mkiamka asubuhi bereta. Yerere. Bereta bereta. Chuma chuma.